everybody is entitled, if they have the capacity, to register a party na watembee Kenya wauze sera zao. Na hii sasa mambo imekaa namna gani? Wewe uko na chama yako, haki yako, hata mimi nitafungua yangu. Itaenda barabara ya BBI. Be fearless! Be fearless! Be fearless! Mwambeni kopero wasafi. Mimi sina makosa. Maneno tunje vile imeenda hivyo hivyo. Kate, hiyo chama yako itakuwa inaitwa aje? Yangu inaitwa ya Maslay Queen ama ya Masingore. Really? Ati Maslay Queen. Na itakuwa na kina nani? Sister Martha Karua, Mwangi Kionjori na wale wengine akina Mwinya na Kabogo. Lakini si unajua farasi ni mbili peke yake. Farasi ni William Ruto na Raila Amolo Odinga. Makofi. Sasa hiyo chama yako itakuwa kwa kategori gani na unajua farasi ni mbili? Political beggars. Yesu. Shiti, umesikia Keta anafungua chama? Unajua kitu imenistua mpaka nikazima simu. Wachana na hiyo. We, nabii? Mimi sio nabii. We si nabii aje na anakuonanga na Biblia kila Jumapili? Mimi ni mtu nimeenda Sunday school. What? Are we being serious? Kama we si nabii, we ni nani? Nasema mimi si nabii. Pastor, hebu kuja usikie mwanafunzi wako mwenye ulifunza Sunday school, anakukana. Nami si pastor. Oh my god. Ah, pole, I mean bishop. Nikwambia mimi si bishop. Ala, hiyo ni shindwe. William, eh? Zile wheelbarrow ulinipea, nimejaribu kuuza aziendi. Sasa sijui niuzie watu nini ingine. Kenya saa hii inaendeshwa na kuuzia watu uoga. Sasa uoga ndauzia aje mtu? Jameni. Afadhali nianze biashara ya kuuza sindano. Afadhali nilale bana.